السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kwa mara nyingine tena napenda kuwafahamisha tu watazamaji wetu wapendwa ya kwamba ni kweli katika safari hii na safari nyingine takriban safari tano au sita katika maeneo haya ya Tana River nitakuwa peke yangu, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba AQ with Youth ama timu ya AQ with Youth imenitupa, la, bali ni kama ninavyowaambia kila siku ya kwamba shughuli ni nyingi na majukumu ni mengi, ndipo maana mara nyingi mtaniona niko peke yangu. Jazakumullahu khair, wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neema ndio hiyo, neema ambayo imefurahisha wana kijiji, na si wana kijiji bali wana vijiji, kwa sababu si hapa tu neema kama hii tumeweza kufikisha kwa mujibu wa mfadhili wa project kama hii ya uchinjaji wa ngamia na kugawanya chakula. Ni jambo ambalo limetia furaha, ni jambo ambalo limetia furaha. Kwa hivyo tuendelea kuambia wote wale ambao wapenda kheri wasiwe mbali na sisi kwa minajili ya kuwafurahisha ndugu zetu Waislamu, na moja katika jambo ambalo lansabisha mtu apate thawabu ni kutia furaha kwa Muislamu zake, na kuna jambo kubwa kama kuweza kutia furaha kijiji kizima cha Waislamu au vijiji viwili au vitatu kwa mara moja. Hilo ni jambo kubwa sana. Ikiwa kitu kwa peremende tu moja tu ukampa Muislamu wenzako akafurahika, hiyo ni neema na ni thawabu. Kif ikiwa ni kijiji kizima au ni vijiji viwili vitatu. Tawaita ndugu zetu watazamaji wapenda khair, endeleeni kuungana na sisi kwa minajili ya kufurahisha jamii, kufurahisha wana kijiji, kufurahisha Waislamu. Asalamu alaykum. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.